Merci. Merci. Aslan wo masi ni goriono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Autrefois, Hachune, Natsujini, nous avons d'Algérie. Nous avons pris pour Armin Bajini, nous sommes en Fumbuni. Nous avons Fumbuni, nous Bajini. Nous sommes en Fumbuni, nous sommes en Fumbuni. Nous sommes en Fumbuni, nous sommes en wakawishiliana atawaha waishiliana o rije jerifereshiane bora wasili asonti pia rikakuja uzadeni rijeri wone mwana hatu mwana nyasi rifereshiye mdumshahahe waya abdala hasani mzazana ya waya wasili hasanama halmao mjini watsujini mbuyo jailia rikena murike wanono rike mwishiliano mbuna jailika vanu haa aroha ya jerke na sina e shambu jo jailia wati mune tene kambwa vizu salamu alaikum.